So nataka tukaweze kujikumbusha yale tulijifunza jana. Jana tulikuwa tunaangalia mambo ya prosperity na juzi, na tukawa tunaangalia sheria za ufanisi katika maisha yetu. Laws that govern prosperity, laws that govern abundance, kwa sababu naamini ya kwamba kila mmoja wetu tungelipenda kutembea katika utele wa vitu, utele wa mali, utele wa mambo mazuri katika maisha yetu. Na tukaangalia sheria ya kwanza ambayo tulisema inasema prosperity is more than finances. Ufanisi ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya kuwa na pesa. Kuna watu wengi wako na pesa lakini unakuta hatuwezi sema wamefanikiwa. Maana kufanikiwa tulisema kuna kufanikiwa aina saba, tukasema kuna spiritual prosperity, emotional prosperity, mental prosperity, physical prosperity, relational prosperity, accomplishment prosperity, na ya mwisho tukasema dio financial prosperity. Sasa shida yetu ni kwamba mara nyingi tunaangalia prosperity in only one dimension. Mtu akitajirika tunasema amefanikiwa. Lakini kuna watu wengi walio matajiri wa pesa na ni maskini wa uhusiano. Ni maskini kiroho. Ni maskini katika afya zao. Sasa unakuta huyu mtu hawezi itwa prospered person, hawezi itwa prospered believer. Kwa hivyo lazima tu balance maisha ili tukapate kuitwa watu ambao ni prosperous katika maeneo yote. Jambo la pili tukasema kuna sheria ambayo tunaita sheria ya kulipa madeni. Debt payment ni sheria pia. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kusibaki mtu aliye na deni ya mwingine isipokuwa deni ya upendo. The debt of love. Hiyo tudio imekubaliwa na neno. Uwe na deni ya kumpenda mtu. Lakini usiwe na deni ya kifedha na unaishi hivyo na madeni. Hata kuna watu wengine wanaona kwa sababu wamekopa sana. Na mara nyingi wanasema mtu akifa hawaendi pale kaburini kuitisha ile ulikuwa umekopa. Sasa mtu anatamani afe tu ndio hiyo deni ishe. Sina uwezo wa kuigia zaidi kwa hizo za jana na juzi. Leo nataka tuigie kwa sheria nyingine ambayo tunaita law of seasons. Sheria ya majira na nyakati. Kwa sababu katika ufanisi lazima tuelewe nyakati na majira. Na ninajua watu wengi katika maisha ya kiroho na pia katika maisha ya kawaida, watu wengi wanapenda msimu ambao tunaita msimu wa kuvuna. When people are harvesting, they are very joyful and they are very happy, they are very excited. Unakuta watu wamesisimka, wamechagamka, maana majira yale ni majira ya mavuno. Na huu ndio wakati hauhitaji kuita watu waje wakusaidie. Wakati wa kuvuna watu wao wanajileta tu. Sasa Wakristo wengi wanapenda sana kusikia injili ya kuvuna. Hiyo tunapenda sana. Hata sasa hii kukija mtu hapa aseme ninaona in the next one month you will be a millionaire. Utaona vile mtu atakuwa excited. Hata dancing style itabadilika. Unakuta ana dance. Wengine hu dance mpaka unashindwa. Kumbe huyu mtu anakuaga dancer. Lakini si dansa, ni kusikia amesikia ripoti nzuri ikamfanya dansa automatically. Kwa sababu ripoti ya mavuno ni ripoti ya kupendeza, inafurahisha moyo. Lakini tukiambia watu msimu huu ni wa upanzi, njooni tupande katika ufalme wa Bwana, watu wengi hawapendi hiyo injili. Wanapenda tu kuvuna. Na unajua uwezi vuna mahali hujapanda, itakuwa vigumu sana. Sasa kama hapa kwetu kanisani, hapa huwa hatulimi ile ukulima sasa ya kidunia hii ya agriculture ambayo inafanywa duniani.
Hapa hakuna kitu tunalima hapa. Ile tunalipa hapa ni neno. Sasa mtu hawezi toka kwake aseme leo naona sina chakula kwangu. Wacha niende kanisani nitafute bucket moja ya viazi. Utapata hiyo bucket. Huwezi pata maana huku ni mawe tu, huku ni tiles tu. Hakuna kitu unakuja uchibue ati upate viazi, viazi tamu, upate doma, haipatikani maana hatujapata chochote hapa. Lakini kuna vile tunaweza geuza the same place iwe agricultural land. Si ni kweli? Na tupade mahali hapa na baadaye tuvune. Kwa sababu pia hapa ni mahali mtu anaweza lima akitaka. So kupada na kuvuna ni sheria, na ni sheria ya seasons. Naturally tunapenda vitu zije haraka kwetu. Kuna watu wanapenda vitu zije haraka tu. Lakini naye Mungu anakativate ndani yetu kitu ambacho kinaitwa patience. Mungu anapenda watu wavumilivu, watu walio na subira, watu ambao wanagoja. Maana baraka zingine ambazo tunaita ufanisi hazitapatikana tu haraka. Kuna kazi ya kufanya ndio ufike hiyo level. So watu wengi hawapendi msimu wa kupada. Hawapendi msimu ule wa kugojea. Watu hawapendi hiyo, wanapenda tu matunda yale mtu anaona. Mtu akiona huduma fulani imeinuka anafikiri imeanzwa tu ikapanuka ikakua. Hapana, kuna kazi gumu imefanyika pale. Kuna watu wamesacrifice pale muda mrefu maisha yao. Watu ambao walikuwa tayari hata kufa wakitoa dhabihu kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini mtu mwingine hataki kutoa hiyo dhabihu. Anataka tu aje yavune. Anataka tu aje yapokee. Siku hizi watu wanapenda ajili ya pokea. Napokea katika jina la Yesu. Receive your breakthrough, receive your prosperity. Na ni vizuri kusikia hivyo, lakini kuna msimu tunaita wa kugojea. Na kuna msimu wa kupada jameni. Lazima tupade begu nzuri. Kama unatarajia kuvuna mambo mazuri na uwe na ufanisi wa kudumu, uwe tayari basi kulipa gharama. Sasa hiyo eneo ya kulipa gharama watu wengi hawapendi. Wanapenda kuchukua tu. Wanapenda kupata tu. Na wakati mtu anapopada vitu shambani hashughuliki sana kuangalia hiyo kitu nilipada imemea namna gani. Awedi pale halafu kama umepada mahindi, unajua mahindi huwa inazikwa chini. Sasa uwezi enda pale baada ya siku moja unapekua tena unaangalia vile inamea, halafu unafunika, unarudi kesho uangalie vile inamea, halafu unafunika. Si hata utaharibu hiyo begu. Si ni kweli? Wakulima wanajua ukifanya hizo tabia sana, hiyo begu itaharibika na haitamea. Na hivyo ndivyo hata maisha yetu ndani ya Kristo yalivyo. Usikae pale ati wewe kazi yako ni ukija kanisani, ukitoa 100, jioni unasema Mungu si nilitoa 100, sasa natarajia unipe 1000. Maana ulisema utajumlisha na uturudishie. Sasa Mungu anakushangaa, maana sasa wewe huelewi sheria ya seasons. Huelewi sheria ya nyakati na majira. Wewe unataka tu ufanye kitu mara moja ulipwe hiyo jioni. Haitawezekana. Kuna wahubiri wengine ambao tunawaita briefcase pastors. Huyu pastor hataki kuteseka akifungua church. Yeye anasema yeye ni mhubiri. Na wengi wao wanajiita apostle. Sisemi apostle wote ni wabaya, kuna wengine wazuri sana. Lakini kuna wengine wanajiita apostle na hana kanisa. Sasa kazi yake ni kutoa matangazo kwa makanisa. Mimi ni apostle so and so, gifted in revival. Ukiniita kwa kanisa lako utaona revival vile itashuka pale. Sasa nao watu wanasema tunataka revivalist, wanaita huyo apostle. Sasa anataka aitwe kwa mahali ambapo wengine wamengangana kupada begu, yeye aende tu afanye nini? Avune. Na nilisikia mmoja, kuna mmoja alikuja kwa kanisa letu jirani ambalo sitasema ni gani. Akaja akaachiwa madhabahu pale. Ikawa senior pastor hayuko, lakini kuna other pastors there. Sasa kwa sababu yeye ndiye mkubwa pale ameachiwa madhabahu, akawa sasa
Anaogeresha washirika ni kama watu bure, hata mapasa waliobaki pale ni watu bure. Yeye sasa ndiye kichwa pale. Alafu siku ya mwisho aka alipomaliza kuhudumu akaitisha mama mmoja leso. Mama alikuja akakaa pale na leso yake akamuitisha, kaweka pale. Akasema mimi ni aposto na mahali popote nikienda lazima watu walete sadaka nzuri, waweke miguuni pa mitume. Haleluya. Na mimi ndiye mtume mahali hapa. Igieni kwa mifuko mulete sadaka nzuri. Watu kusikia hivyo walitoa jameni. Hicho kuna watu akiongea ile authority anaongea nayo, hata kama hukuwa na kitu afadhali uende utafute. Ulete. Watu wakatoa wakatoa wakatoa. Basa yule aposto sasa akasema nataka tufuge macho sisi wote tuombe. Pasiwe na mtu hapo anaharibu roho. Watu wote wafuge macho. Unajua kuna vile huwa wanacheza karata zao. Watu nao wakisikia hivyo, na ni mtumishi wa Mungu anasema, na ni mkubwa ambaye aliachiwa na senior pastor. Watu wakafuga macho, wakafinya kabisa. Na kaendelea kuomba kuomba, kaigiza watu spiritual, wakaigia kiroho, wakaomba. Baadaye wakiendelea na maombi, akaita pastor, pastor mmoja. Kampatia mic akamwambia endelea, endelea kuongoza watu waombe kabisa. Naye pastor akazama. Maana ameona tayari kuna hiyo roho inaendelea. Pastor akaja kwa ile leso aposto, akaifuga vizuri. Alikuwa na ka briefcase kake hapo, akaiweka ndani ya briefcase akachomoka. Na watu bado wanaomba tu. Sasa baadaye walipomaliza maombi, kwa sababu walikaa sana wakaona hii kwani aposto amesahau kuna ibada inaendelea. Sasa yule pasa akakaa ni kama amechanganyikiwa, kaanza kuangalia ndio aone kama atapewa ruhusa kumaliza ibada. Akakuta aposto hayuko. Sasa wakaanza kufugua macho kutafuta ameenda wapi, ameenda wapi. Na ile sadaka tulitoa hapa iko wapi? Mkube jamaa alibeba yote. May God have mercy. Kuna watu wakora na ni wahubiri. Kwa sababu huyu mtu hataki kuchoka, hataki kupada, hataki kuwa na season ya upanzi. Yeye anataka mahali watu wamewekwa aende avune. Mahali watu wameletwa na yule mtu ameleta hao watu ama amevuta hao watu, amefanya kazi gumu. Amesacrifice maisha yake. Lakini baada ya kuwaleta kila mtu anataka kufurahia hiyo season. Mungu atusaidie tuelewe ya kwamba ufanisi una majira. Na sasa mtu kama huyo ambaye ni aposto wa aina hiyo, sijui kama tukimpa jina mwizi, unaona tumemtusi ama tumemuita sawa? Hata kama anajiita aposto, huyo ni mwizi. Maana that is stealing in the name of God. Na mtu wako na courage hiyo kubwa namna hiyo. So mara nyingi utakuta ya kwamba in our spiritual lives we behave in a funny way. Unakuta watu wengi ikifika kwa kufanya kazi ya Bwana, hatutaki kujitolea, hatutaki kupada begu, hatutaki kupada maisha yetu kwa utumishi, tunataka kuvuna. Kuna watu ambao akishaingia mahali anataka ajue atapewa nini. Kwa sababu the gospel is not about money. Hallelujah. Injili si mambo na pesa. Sisi tumehubiri kwingine, unaenda hata badala ya kupewa ni wewe unapeana. Na unapada begu hapo na umehubiri kabisa. Kuna wakati mmoja tulienda huko saidi za Butere, mission kubwa. Nilikuwa one of the speakers katika crusade. Ilikuwa crusade kubwa sana. Watu wa huko wanapenda Mungu sana. Shida ni kwamba tu wanaokoka kila siku. Wale waliokoka jana ndio wanaokoka leo. Na wanaokoka kwa mamia, mamia kila siku, mamia. Mpaka siku moja niliuliza, "Hey, mbona watu wanaokoka hivi sana?" Sasa wa huko wakaniambia, "Watu wa huku Western wanapenda Mungu sana." Sasa ukisema tu nataka watu wa kuokoka, lazima kila mtu ainue mkono, maana wanauliza, "Ni nani hawezi penda Yesu?" Na wacha tuinue. Nikajua huko kuna shida ya mafundisho. Hawaelewi mafundisho. Na hiyo ndio shida inawasubua.
I believe by now kulibadilika. So tukafanya hiyo kazi yote na tukapata begu hapo wiki nzima, zaidi ya wiki, maana hata Jumapili litupata huko tukihubiri. Na baadaye tukarudi Nairobi. Hakuna kitu tulipewa ati tuletee jamii zetu maana tumetoka mission, hapana. Sasa ukiona mtu ambaye anataka contracting, huyu ni mtu haelewi ya kwamba maisha yana season ya upanzi. Na ni lazima mtu awe tayari kuwa katika hiyo season ya upanzi. Kama unataka ufanisi mzuri wa kudumu, kuwa mtu wa kuvumilia, kuwa mtu wa kugoja Bwana. Maana wanaomgoja Bwana hawataaibika. So Mungu anataka kutengeneza kitu maridadi. Anataka maisha yetu yawe mazuri. Na ni kama vile unaona maua, wakati maua yanapopadwa mahali, kuna maua mengine huwa yanafika mahali yana blossom, unakuta imetoa kitu kinakaa kama gumi. Alafu unakuta baada ya muda hiyo gumi tena imepasuka, imeanza imechanuka, imetoa kama maua kama ridadi sana. Sasa kitabu maua yafike hiyo ku blossom na kutoa hiyo maua unapeda, imefanywa kazi gumu sana. Sasa hiyo kazi ndio watu wengi hawapedi. Anapenda wakati kama maua kamechanua vizuri, ndio unaona mtu anaenda pale ana pluck hiyo kama maua, anapelekea mrebo wake. Si warebo wanapenda maua? Unajua wanaume sijui tuliubwa namna gani. Sijawahi ona mwanaume anapenda maua. Ndio unakuta watu wengi hawafanikiwi, maana hata katika matoleo kanisani unakuta mtu anatoa na anataka muujiza jioni. Na kuna wahubiri ambao wamefika level sasa wakaelewa wanadamu naturally wanataka hivyo. So huyu mhubiri anakuja na kudanganya. Kama mwingine alikuja pale Mother Church all the way from Nigeria, akatupata pale, alikuwa ameprint nini kadi, alikuwa na kadi, I think they were envelopes, alikuwa na envelopes za rangi tofauti tofauti. Kuna ya white, kuna ya green, kuna ya yellow. Vasha tatu tofauti. Sasa anasema wale wote wangependa kupata zaidi ya milioni moja in a span of 3 months, uweke hapa 1,100. Anakupatia ya green. Na ni baada ya miezi gapi? Miezi tatu. Wale wote wangependa kupata zaidi ya 1,500, baada ya miezi tatu, waweke hapa kwa hii bahasha 1,050. Wakapeana bahasha. Unajua watu wakisikia hivyo wanapiga laini pale. Hata siku hiyo ndio tulishangaa, kumbe tuna matajiri kanisa hili. Tukiwa na my bishop pale tulishangaa sana. Maana watu walikuja, wow, walitoa sana. Hata hiyo 1,100 watu kumbe wanakuwa nazo tu. Uliza jirani yako, kumbe mnagojeaga mtu wa kushtua nyinyi. Ukija mtu wa kushtua utaona ndugu amesimama pale anasema atatoa milioni, mpaka unashangaa huyu atatoa milioni. Kwa sababu tangu kanisa lifunguliwe hajawahi toa 200, anatoaga 50 na 100. Lakini sasa hiyo anasema milioni, nitatoa milioni. Watu walitoa jameni. Wakatoa. Sasa shida ilikuwa ni kwamba hizo pesa zilikuwa zinatolewa. Huyu mhubiri alikuwa ameongea na bishop already. Akamwambia hii pesa inatolewa hapa ujue si yako. Hii inaenda nayo hii. Hii ni yangu hii. Hii nipatie tu ruhusa nijiitishie. Si umeniita nihubiri, eh? Sasa niruhusu nijiitishie, utaona vile watatoa. Na wakatoa, watu walitoa sana. Sasa shida ilikuwa baada ya miezi tatu. Unajua Nigeria amerudi kwao. Wale wamebaki pale ni mimi na bishop wangu, ndio mapasa pale sasa. Sasa yule ni mgeni na amerudi katika nchi yake. Sasa tumebaki pale na kwa sababu sasa watu wanaogopa bishop, wengi walikuwa nakuja kwangu. Pastor, hata wengine walikuja na fujo sana. Pastor, mulileta mtu hapa. Huyo mtu akatuambia baada ya miezi tatu tutapata 1,500.
Sasa mimi nilienda nikakopa mahali 1,050. Na nikasema hiyo 1,050 nitalipa baada ya kupata hizo pesa alisema. Sasa miezi 3 imeisha. Na nikagoja siku kama 10-15 bado sioni kitu. Nimekuja uniambie pasa. Tutafanya namna gani? Uliza jirani yako kama ni wewe utamwambiaje. Sasa hiyo mimi pale hata ile kamshahara nilikuwa napata pale ninasikia 50,000 ninashtuka. Ati mtu alitoa 50. Man, hiyo ni mshahara yangu ya karibu mwaka mzima. Hello. It is a full year salary. Lakini wanakuja kwangu kuniambia walitoa. Na walitoa siku moja. Na mimi pesa ya aina hiyo hata kukaribia. Sijawahi karibia hiyo eneo wakati huo. So ilikuwa very tough. Na unaona watu wanafanya vituko hizo kwa nini? Hawataki season ya kugoja. Hawataki season ya kuvumilia. Hawataki season ya kufanya kazi gumu. Mtu anataka tu matunda yale mazuri. May God help us to understand the law of seasons. Mara nyingi utakuta ya kwamba baraka zile tunagoja sana ndio baraka zile nzuri sana ambazo utafurahia. Lakini mara nyingi hatupendi hiyo kugoja. Naturally mwanadamu apendi the season of waiting. Anapenda kupokea vitu haraka haraka. So may God help us to understand that law of seasons. Kwa ajili ya muda, wacha niigie tu kwa ingine ya mwisho ambayo nitamalizia nayo kwa ibada hii. Sisemi zimeisha, lakini kwa ibada hii wacha tumalizie na hii. Tunaita the law of right intention. The law of right intention. Sheria ya kule kuwa na mtazamo mzuri ama nia nzuri ya kufanya kitu. Unajua watu hawafanani. Kuna mtu anafanya kitu akiwa na nia tofauti na mwingine. Wote wanafanya kitu kinafanana. Lakini huyu ana nia tofauti na yule mwingine. Sasa utakuta sheria hii ya intention imeadhiri watu wengi kwa sababu mtu anafanya kitu akiwa na nia baya, akiwa na kusudi baya. Kuna watu ambao wanafanya kazi na anataka atajirike kwa ajili ya sababu baya. Abazo Mungu akiangalia akiwa biguni anaona huyu mtu akienda hiyo njia ataharibika. So unakuta Mungu anafuga huo mlango. Anafuga huo mfereji kwa sababu ya nia tu, ile nia uko nayo. So intention yako ya ufanisi ni gani? Mimi naamini ya kwamba kila mtu hapa angependa awe na utajiri na mali. Na kama ungependa hivyo nisalimie hivi. Ungependa kuwa na utajiri na mali. Nisalimie tu. Nisalimie tu. Sidhani kuna mtu hapendi pesa. Sidhani kuna mtu hapendi mali. Lakini sasa uliza jirani yako, ni kwa nini unataka mali? Why do you want to have those resources? Mbona unataka hizo vitu zije kwako? Mbona unataka uwe owner wa maploti kama 10? Magorofa kama hizi ziko hapa Huruma, uwe na zako 10. Mbona unataka hizo manyumba? Mbona unataka biashara yako iwe kubwa? Sababu ni gani? Mbona unataka huduma yako iwe ya kimataifa? Sasa hiyo nia wakati mwingine inazuia ufanisi wa kifedha. Maana Mungu anajua kusoma mpaka mioyo. Unajua wanadamu wanajificha sana kwa wanadamu wenzao. Na ni vigumu sana ujue mtu moyo wake. Watu wanaweza kuja kwako. Zamani walikuwa wanakuja kwa mtu wanasema mfalme ishi milele. Lakini yule anasema ishi milele ndiye pia anasema ningepata njia ya kuua hii kimfalme hii. Ningeua. Lakini akija kwake anasema nini? Ishi milele. Mioyo yetu imefichika sana kwa wanadamu wenzetu. Sasa unaweza ona mtu wakati tunapofanya huduma kama hii, unaona mtu wako anajitolea sana. Na ako sawa kabisa kujitolea. Mpaka unaona vile huyu amejitolea hivi. Wacha nimuulize, na je wakati hii huduma itainuka utaendelea kujitolea hivi? Yes. Pastor, mimi nimeupwa hivyo.
Naturally mimi ni mtu ninapenda huduma. Kuna watu wanaogea sana hizo story. Mimi napenda huduma sana pasa. Na mimi si mtu wa kusukumwa. Mimi napenda huduma. Sasa ukiona vile mtu anapenda huduma, unamwambia mwenzagu sasa, mimi naomba tu sasa tufanye kazi na wewe, tusaidiane. Utakuwa one of my pastors in the church. Kwa sababu si hata pasa anapenda watu wanajitolea. Una identify huyo mtu anajitolea unamchukua. Nimewahi fanya hizo mistakes hata hapa. Mtu anajitolea anajitolea mpaka ninasema huyu sasa awe pastoral team. Unamuinua. Kumbe huyu mtu moyo wake ni mchafu. Na wewe una habari. Baada ya muda anaenda door to door, sio evangelism, ni kuroga watu. Anaenda akiroga watu. Sasa mnaonaje? Kwa sababu umempa siku kadhaa hapa amehubiri, na unajua wakati mwingine kwa sababu pasa amezoea kuhubiri, watu wamemzoea. Na sasa kukija mhubiri ambaye ameanza tu juzi mgeni, watu wanasikia kama ako na upako kuliko senior pasa. Wapi wanajua hiyo ni kweli? Wanasikia huyu anatubariki kuliko. Hata wengine wanakuja kuambia senior pasa direct, umetupatia mhubiri, mpaka unashindwa unaacho ukiuliza kwani mimi sikuagi mhubiri jamani. Sasa ndio wameona mhubiri. Umetupatia mhubiri leo. Leo tumebarikiwa sana. Sasa akishahubiri hivyo siku kadhaa anaanza kuigia door to door, sio evangelism, urogi. Anaambia watu si mnaona nani yako na upako kwa hii kanisa? Hiyo kanisa mnaona kama ni nani anafaa kuwa pastor, si ni mimi. Na kwa sababu ninajua pastor wenu hawezi kubali, sasa hawezi kubali tubadilishane position. Yeah, akuwe my assistant. Sasa mimi naomba mnisupport nifugue kanisa hapo the next estate. Twende hapo tufugue kanisa. Sasa mambo ya aina hiyo yanafanya watu wasifanikiwe maishani. Tuko pamoja jameni. Juzi kuna pastor mmoja tulionyeshwa pale katika mkutano wetu wa pastors wa Nairobi. One of our Nairobi pastors katika KAG. Ni pastor ambaye Mungu amemuinua kifedha. Ako na biashara nzuri, ime blossom vizuri sana. Biashara inafanya vizuri sana. Na huyu pastor zamani hakuwa pastor, alikuwa business person. Alikuwa mtu wa biashara tu. Lakini siku hizi ameinuka mpaka akawa pastor. Na huyu pastor wengine wanamfahamu, nilisikia Pastor Rosa akimtaja huyo pasta. Huyu pasta ni pasta ambaye tangu zamani akiwa mshirika tu wa kawaida alipenda sana huduma. Na kwa sababu ya kupenda huduma akaamua ya kwamba kila mwaka atakuwa anafugua kanisa in those remote places, sio within Nairobi. Anaenda sehemu zile hakuna makanisa, mahali ambapo hata ukienda kuhubiri, ukiuliza mtu, ukiambia mtu tumekuletea Yesu, anauliza huyo Yesu wako wapi? Mmekuja naye wapi, yako wapi? Kwani mmemwacha wapi? Kwa sababu hawajui huyu Yesu tunahubiri anakaaje. Hata mwingine nisikia aliulizwa, wewe ungependa kuoshwa na damu ya Yesu? Ngasema leteni hata saa hii, leteni hata nioge nayo. Hiyo damu nioge na, maana hajui ijiri. Sasa sehemu kama hizo ndizo huyo pasta anaenda akiplant churches. Anafugua kanisa, ananunua plot, anajenga kanisa nzuri, anafanya crusade hapa ya wiki mzima, anafugua kanisa, anatafuta pasta anamwacha hapo aendelee na hilo kanisa. Na so far amefugua so many churches. Na hakuwa pasta, juzi tu ndio amefugua kanisa akawa pasta. Na huko sehemu za Thika Road. Sasa ni one of our pastors wa Nairobi KAG. Na huyu pastor, sasa Mungu akiangalia pastor kama huyo, ile nia anafanya nayo biashara, wewe unafikiri Mungu atakosa kumbariki? Lazima abarikiwe tu. Wewe utakuwa unasema Mungu ni kama anapendelea watu wengine. Sasa huyu tulianza biashara pamoja, bona yake imepanuka hivi, na kagu kanakaa kuhurumiwa kila wakati. Lakini nia ndio inazuia. Ukiwa na nia nzuri na nia ambayo imepanuka, nia ya ufalme, utakuta Mungu hana shida ya kuinua watu.
Hana shida ya kubariki watu. But your intention must be the right intention. Lakini sasa, kuna hizo sheria tunasema, lazima tuzifuatilie. Na hakuna shortcut, kwa mambo ya kiroho hakuna shortcut. Wewe kuwa tayari kufanya sehemu yako, kwa sababu Mungu hana shida sehemu yake. Inua mikono yako mwabie Bwana nisaidie, nifanye sehemu yangu vizuri katika jina la Yesu. Maana najua kila moja wetu tunapenda kufanikiwa, tunapenda Mungu atufanikishe, tunapenda Mungu atuinue, tunapenda Mungu atubariki, tunapenda Mungu atutendee miujiza, tunapenda Mungu atufanyie maajabu, lakini mwabie Bwana akusaidie kufuata kanuni na sheria ambazo ziko kwenye neno lake. Maana wote wanaofuata kanuni za neno la Bwana wataona mkono wa Bwana, mkono ulio na uwezo na mamlaka, utafanya kazi katika maisha ya watu wake. We thank you Jehovah Father, we give you praise and glory, we magnify your holy name. You are the King of kings and the Lord of lords, the mighty one of Israel, the holy one who was and is and is to come. We bless your name. Hallelujah Jesus. Thank you Lord.